Vyombo vya habari vinawatumia vipi kwenye changamoto mbalimbali ambazo wanapitia, ukiachana na hizo za kesi? Kuna mambo mengi yanaendelea huku nyuma, usalama, changamoto mbalimbali kwenye utendaji wa kazi, kuna issue ya mishahara pia. Hiyo nayo pia mnashirikishwa? Tunachokifanya kila siku sisi na timu yetu ndio ni kuangalia nini ambacho kimejiri kwenye vyombo vya habari. Ndio. Makosa gani ambayo yamefanywa na vyombo vya habari. Na kwa hivyo wahariri ama viongozi wa vyombo hivyo vya habari wao wanafanywa mrejesho kwamba leo ninyi hamkufanya vema kwenye eneo hili. Leo ninyi inaonekana kama hapa mmekiuka maadili. Sasa tunakusanya taarifa kama hizo na kutoa mrejesho. Kwa hiyo huwa vyombo vya habari vinaweza kujifunza na kubadilika, kwa sababu vingine tunavifuatilia kusema kuna chombo fulani cha habari kilizoea kuwa kinaandika mambo yake na kutangaza mambo yake kwa staili hii, lakini kutokana na kuendelea kuvipa mrejesho kinaanza kuboresha na kubadilika na kujikuta kinafanya vema kuliko kilivyokuwa kimefanya jana. Sasa haya ni mambo ambayo tunafanya bila labda jamii kujua au wengine ambao hatujawafikia wanaweza wasijue. Lakini moja jambo kubwa sana ambalo tunaifanya kwa miaka yote na tunakuwa na taarifa za namna hiyo. Jambo lingine la pili sambamba na hilo ni lile ambalo linaathiri au tunaita madhira dhidi ya waandishi wa habari. Tunafuatilia kuona kwa kila wakati, kila siku, kila wiki, kila mwezi nani amefikwa na nini. Kwa hiyo tunakusanya hizi taarifa kutoka katika mikoa mbalimbali, na wakati huo tunashirikiana na virabu vya waandishi wa habari ambao viko kule mikoani. Tumetengeneza mtandao wa kupata taarifa. Mtu akipata na jambo lolote tunaliweka katika kumbukumbu zetu, na tukishaliweka hatukai kimya. Na hata kama tujitokezi kutoa tamko, lakini tunachofanya tunasema nani ambaye amekuwa ni mlengwa kwenye jambo hili. Kama ni polisi tunamweka kwenye record kwamba hapa ni polisi, hapa ni viongozi wa serikali, wakuu wa wilaya au wakuu wa mikoa. Na tunachofanya sasa ni engagement, tunawafuata na kuwapa mrejesho kwamba kwa mwezi huu au kwa miezi hii mitatu au kwa nusu mwaka hii na wakati mwingine hata kwa mwaka mmoja, matukio ambayo waandishi wa habari wameathirika nayo, ama walikamatwa na polisi, ama walipigwa na polisi, ama walitendewa ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunatoa taarifa ile kusema jamani, haya mambo sasa inabidi myafanyie kazi, kuwe na mabadiliko. Jana na leo. Jana na leo.